Kutokana na mauaji ya kinyama ya mzee Morema Nyagechi na mkewe Grace Morema katika kata ndogo ya Sungututa, Nyamakoroto, wodi ya Gesima, bunge la Kitutu Masaba, sasa kituo cha Gusii Television kimeweza kufichua kwamba mnamo saa 3 usiku siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka wa 2023, mzee ambaye sasa ni marehemu na ambaye kwa wakati mwingi ni mkaaji wa Marekani, Morema Nyagechi, alifika nyumbani mapema sana, huku ikibainika kwamba mwendo wa saa 3 hivi kuna mgeni mwanaume ambaye aliweza kubisha mlango na kuingia ndani ya nyumba ya kifahari ya mzee Morema. Mzee huyo ambaye sasa ni marehemu, ambaye maisha yake na ya mkewe yaliweza kukatizwa kwa ghafla na wauaji ambao hawajajulikana hadi sasa hivi. Msichana wakati alipanda hapses kwenda kuangalia kama mzee yupo, hapo ndipo alipata bedroom yake iko wazi ama haichafungwa na watu hawako ndani. Msichana akatirimka chini akaelezea huyu simpati kwa nyumba, ameenda wapi? Saa nafikiri ile harakati ya msichana na yeye kuulizia kumbe kulikuwa na mgeni kwa nyumba na zielewi kwenye hako, wakaanza kutafuta room zingine sababu hawajatoka nje. Kulingana na ripoti ambayo imeweza kupokelewa na meza ya utangazaji ya Gusii Television, mgeni huyo mwanaume ambaye aliweza kuingia ndani ya nyumba ya Morema na kutoka hapa nyuma, haikuwa desturi na tabia ya marehemu Morema kuwafungulia watu ambao hawajui kuingia ndani ya nyumba yake, hasa wakati wa usiku. Mwanaume huyo mgeni hajaweza kutambulika hadi wa leo. Hata majirani yetu anawafanyia vizuri. Sasa tunashindwa ni nini mbaya, kwa sababu hatujui hata sisi, kifo imetushinda sana. Tumeshindwa ni kwa ni nani amekosea. Hiyo ndio imetushinda. Sasa tunahitaji tu serikali tusaidie, kwa sababu sisi hatuna uwezo yoyote kwa kujua mauaji ya huyu ndugu yetu. Hatua ya mgeni huyo asiyejulikana kuingia katika nyumba hiyo ya kifahari ndio ulikuwa wakati wa mwisho simu ya Morema kuwa mtandaoni na kuzungumza na marafiki zake. Kuanzia hapo simu ya mzee Morema na simu ya mkewe, simu hizo ziliweza kuzimwa. Isijulikane sababu ya simu kuzimika ni ipi. Waliokuwa wakimtafuta mzee huyu Morema iliwabidi wawe wapole na wasubiri hadi kesho yake ili kufuatilia na kujua mbona simu zilikuwa zimezimwa, jambo ambalo alikuwa desturi ya mzee huyo. Watazamaji, kulikuwa na dada ambaye ni mfanyikazi mgeni, msichana mdogo ambaye alikuwa ameletwa katika boma hili, boma la kifahari. Msichana huyu alikuwa amemaliza siku 3 tu akiwa anafanya kazi katika nyumba hizi, na kutokana na ripoti ambazo meza yetu imeweza kupokea ni kwamba mgeni huyu ambaye hajulikani na mzee Morema waliweza kuletewa chakula cha jioni kwa meza, na huo ndio ulikuwa wakati wa mwisho mfanyikazi kuonana na waajiri wake, alipoenda kulala katika chumba chake na kusubiri majukumu ambayo yalikuwa yanamwandama siku ambayo ingefuata, siku ya Jumanne. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa walichelewa wote kuamuka hadi saa 3 saa 4, jambo ambalo liweza kumshangaza msichana ambaye alikuwa ni mgeni mfanyikazi. Ikabidi kuwaita majirani na pia wengine ambao walikuwa namtafuta mzee Morema, ikabidi waingie ndani ya boma ili kubaini kilichokuwa kikiendelea. Walioyapata yalikuwa ya kushangaza, matukio ya kuhuzunisha, matukio ya kuogofya, matukio ambayo wengi hawataweza kuyasahau maishani mwao. Mimi nafikiria hii kifo cha marehemu kinatokana na mambo ya profesa ila aliwawa huko Nairobi. Sangine huyu ndugu yangu ndiye alikuwa huko, na yeye ndiye alisimamia hiyo mambo. Sasa hiyo ndiye akapanya pitii mpaka akamleta hapa. Sasa hiyo mambo ndio mimi nafikiria mwenyewe alitokana na hii kifo cha hii ndugu yangu. Hata majirani yetu anawafanyia vizuri. Sasa tunashindwa ni nini mbaya,
kwa sababu hatujui hata sisi kifo imetushinda sana. Tumeshindwa ni kwa ni nani amekosea. Hiyo ndio imetushinda sasa. Tunahitaji tu serikali tusaidie kwa sababu sisi hatuna uwezo yoyote kwa kujua mauaji ya huyu ndugu yetu. Kitu ambacho watu wengi, familia, marafiki na watu wa karibu hawakuwa wanafahamu ni kwamba jioni hiyo hiyo wakati mwanaume aliweza kuingia ndani ya nyumba hiyo ya mzee Morema, hiyo ingekuwa ni saa ya mwisho, siku ya mwisho, mwezi wa mwisho na mwaka wa mwisho mzee Morema Nyagechi na mkewe Grace Morema kuishi duniani, kumaanisha kwamba huo ndio ulikuwa usiku wawili hao kukata roho, kuuliwa kilazima. Kuna maswali ambayo maafisa wa polisi kutoka kituo cha Keroka na maafisa wengine wa upelelezi wanafaa kujiuliza, ikiwemo mwanaume huyu ambaye aliweza kuingia wakati wa giza ndani ya nyumba ya kifahari ya mzee huyo Morema, alikuwa ni mwanaume yupi? Na je, iwapo mwanaume huyo alikuwa mtu muungwana, yani mtu mzuri, mbona mwanaume huyo hajaweza kujitokeza hadi wa leo? Siku ine, siku tano, wiki moja baada ya kifo cha watu wawili wa familia hiyo, ili mwanaume huyu aweze kujitokeza na kuandikisha ripoti katika kituo cha polisi ili kueleza aliyokuwa akijua. Na swali lingine ni je, mbona mgeni huyu mwanaume akawa tu anatembelea familia hiyo wakati wa usiku na haswa kamili wakati wa saa 3? Aiyo wawa. Sasa tunasikia uchungu sana. Kwa hiyo boma yetu. Sasa anasaidia kwa bomba yangu. Na sasa mimi nasituka sana. Na je, kamera za CCTV ambazo zimewekwa katika nyumba hiyo zilikuwa zinafanya kazi wakati huo? Huku wengi wakieleza kwamba marehemu Morema Nyagechi ni mzee ambaye alikuwa akisaidia shule mbalimbali, makanisa, na pia ambaye alikuwa anasaidia jamii kwa njia kubwa zaidi kwa mchango wa kuendeleza jamii. Ni mtu yupi mzee huyu alikuwa amemkosea ambaye alikuwa ameapa kwamba lazima angemaliza maisha yake? Na je, mwenye kutimiza mauaji hayo ya kinyama, kumuua mtu njia kama hiyo, ni mtu ambaye kuna tajriba ya aina gani? Na je, huenda ni watu wa kutoka kijiji ambao waliweza kutumika kukamilisha safari hiyo ama njama ya kuwaua hao wawili? Na je, mwenye kupanga njama hii ya mauaji ya watu hao wakubwa ni mtu ambaye alikuwa katika kijiji hicho ama ni mtu ambaye anaishi katika mitaa mikubwa ya taifa letu la Kenya? Huku sasa runinga ya Gusii Television ikiwa inazidi kuzamia swala hilo, jambo ambalo limeweza kuzua mjadala mkali zaidi katika taifa la Marekani, mataifa mengine majirani ya Kenya na sehemu zingine za taifa letu la Kenya, huku marafiki, wananchi, viongozi wakizidi kukashifu mauaji hayo ya kinyama ambayo yameweza kuleta jina mbaya zaidi kwa jamii ya Omogusi. Edward Onyancha, jaramandia la mauaji hatari, Nyamakoroto, Nyamira.